Ukeketaji ni mojawapo ya tamaduni inayodumishwa sana na jamii za wafugaji humu nchini, licha ya kampeni dhidi ya shughuli hiyo kuimarishwa na mashirika mbalimbali. Saadia Hussein, ambaye ni muathiriwa ukeketaji, aliamua kupambana na tamaduni hiyo ambayo inasababisha wanawake wengi kupoteza maisha. Amekuwa mstari wa mbele katika kupambana na ukeketaji na kuisaidia Tana River kupunguza kiwango cha ukeketaji kutoka 93% mwaka 2018 hadi 60% mwaka huu wa 2023. Ni kutokana na juhudi hizo ambapo hii leo tunamvisha taji la Mwanamke Bomba. Kwa majina naitwa Saadia Hussein. Mimi ni mkurugenzi mkuu Brighter Society Initiative, BSI. Nilianza safari yangu kama mwanaharakati wa kutetea wasichana wakati nilipojifungua msichana wangu wa kwanza, ambaye ilinipelekea mimi hata karibu kupoteza maisha yangu na pia kupoteza msichana wangu. Hiyo ni wakati nimejihisi kuwa niko sawa, nikaona msichana wangu amelala karibu na mimi. Nikitaka kumchukua na nimpakate, mara nikaona ya kwamba siwezi keti chini. Ilibidi nianze kulalia side moja, mamangu akuja nisaidie msichana wangu. Nikimwangalia msichana wangu hivi vile alivyo mrembo, na tena siwezi hata mpakata ni mbusu msichana wangu, nidodokwa na machozi. Nikajiahidi ya kwamba wacha msichana wangu peke yake, hata wasichana wengine wowote hawatawaipitia ukeketaji. Tukishirikiana na UNICEF Kenya, tumezindua mradi ambao utaweza kuokoa wasichana wengi zaidi Tana River County. Na kwa juhudi ambazo tulikuwa tumefanya, idadi ya ukeketaji ulikuwa umetoka teremka kuanzia 94% hadi 60%. Na bado sitaki kupumzika. Samaki mkunje angali mbichi. Tunataka kukuza generation ya watoto ambao watakuwa wanaelewa haki zao. Pia vile vile kina mama ambao waliweza kupitia ukeketaji waweze kuona ya kwamba kama Saadia amekuwa na sauti ya kuokoa wasichana wake, mbona pia mimi nisiokoe wasichana wangu? Mimi nimejitolea niwe mama, si wa msichana moja, wawili wala watatu, bali niwe mama ya wasichana wote, wawe wameokolewa kutokana na ukeketaji na dhulma zozote ambazo zinafanya watoto haki zao zinagandamiza. Changamoto zilikuwa mingi. Kwanza walikuwa wamenitolea jina hasa ya kinyumbani, walikuwa wananiita jina mbaya sana, lakini hiyo changamoto mimi haijawahi nistopisha, kwa sababu hata mamangu mzazi alikuwa ananiona kama mwenda wazimu. Lakini ilifika siku mamangu mwenyewe aliona mashehe wakiongelea na kukemea ukeketaji, wakisema ni dhambi kubwa sana kufanya ukeketaji. Sasa hiyo ndio siku akaona, wa kumbe msichana wangu alikuwa na haki ya kusema wasichana wake hawafai kukeketwa. Na leo hii tunavyoongea, mamangu pia amebadilika, ana support hii campaign. Pia wanawake wengi tu wako kwa mstari ya mbele, wanaume wengi pia the same. Kuna siku nimewaienda kwa kijiji ambao sitoitaja, bahati mbaya mwanamume akachukua bakora anataka kunichapa anifukuze kwa sababu ya kutaja siri ya wanawake. Ameniambia, wewe huna haya, huna aibu Saadia, unakuja unaongelea mambo ya wanawake, hiyo ni aibu, ni siri, hufai kufichua fichua hapa hadharani, sijui nini. Starting by July 2024, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinipatia hikma ya kusema, Saadia, taratibu, kama unataka kufanya hii kazi inahitaji uvumilivu sana. As UNICEF tuliona tufanya kazi na shirika na washikadau wengine, together with the national government and also the county government, ili tusimamishe hii harmful practices towards children in Tana River. Si rahisi kuona wasichana wafugaji kucheza mpira, lakini sisi tumevunja rekodi, tumehakikisha kwamba tuna support hawa wasichana wako nyuma yangu wanacheza mnavyoona.
wakiwa na hiyo logo ya Brighter Society Initiative, wakijivunia kwamba siku moja wataenda kucheza international, na niko na hiyo imani kuwa itafanyika. Kifika mwaka 2030, mimi nafikiria kwamba inshallah kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tumekomesha ukeketaji kabisa kabisa.